Salama mama. Uko salama? Uko salama nenda. Mbona pikipiki yako inazeeka? Yeah! Unda kubebwa au unda kuangalia pikipiki? Kwani ni kancho? Okay, nenda. Twende. Mimi unaenda wapi? Nachukua pesa ngapi? Unafika wapi? Okay, nataka kufika Shooters. Shooters ni 100. Oh no. Hadi sasa mako wewe. Sawa. Kutoka lini? Shooters ni 100. Uchumi umepanda, mafuta unajua hakuna. Shooters ni 50. Eh? Ni 50. Continue. Sasa mapana, tufanye hivyo biashara. Shooters ni 100. Niko na 50 kata. Sawa, leta 80. Ai, ai, niko na 50. Leta 80 mwisho. Hebu kata, hebu kata. Leta 80, mimi naenda. Nijana sitaki basi sitaki. Haji, tusoke. Time. Uluko kwani? Kata unachukua 50. Hauta chukua 50. Leta 80. Sitaki. Much, much later. Na unasema wewe si madhe. Kwani si madhe ni jina la heshima? Huyu ataibiwa nini huyu? Eh? Kwenda. Kaa hapo. Kaa hapo ngoja kukipikia 50 kaa hapo. Ndio nani unazalani? Please don't forget to subscribe to our YouTube channel if you love the video.